Na mtazamaji wa Kangwana Media, siku ya mwisho kwenye mwezi huu wa Septemba. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu. Kumbuka ni ndani ya Kangwana Media, nami ni Charles Kangwana. Karibu basi ili niweze kukupatia taarifa hii kwa kina na urefu. Mkurugenzi wa taasisi ya mawasiliano Kenya ambaye ni hii daktari Hellen Mcheke aliweza kuhudhuria hii leo shughuli ya kuapishwa ama sherehe ya kuapishwa kwa viongozi walioweza kuchaguliwa shule hiyo. Aidha, akizungumza wakati wa sherehe hiyo ambayo iliweza kufanyika kwenye uwanja wa shule hiyo, Mcheke amewataka viongozi wote walioweza kuapishwa wahakikishe kuwa wanafanya kazi pamoja ili kuhakikisha shule hiyo au taasisi hiyo inafikiana na malengo yake. Integrity is the word. None of us will come to work with you to find out whether as the chairman or as the president of KIMSA, you are doing the thing diligently. Let it come from the bottom of your heart. Kando na taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, ni kuwa mwili wake Hellen Wendy aliweza kufariki dunia akiwa anaogelea kwenye mojawapo ya bwawa iliyokuwepo kwenye taifa la Canada. Unatarajiwa kufika hapa nchini Kenya hapo kesho. Aidha, ni kwa mwili wake utafika kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Addis Ababa, Ethiopia, ambapo utafika hapa nchini Kenya hapo kesho kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta. Ni habari ambayo tutazidi kuendelea kuifuatilia, lakini kumbuka kuwa atazikwa siku ya Jumatatu nyumbani kwao kaunti ya Kisii. Na kwenye habari za michezo, kocha wa timu ya Manchester United ambaye ni Erik Ten Hag ndiye kocha bora zaidi wa ligi iko nchini Uingereza. Aidha, ni kutokana na kuorodheshwa nambari ya kwanza huko mchezaji wa timu hiyo ambaye ni Marcus Rashford akiorodheshwa kama mchezaji bora wa mwezi Septemba. Tazidi kukuarifu mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi ndani ya Kangwana Media. Msomaji wa habari amekuwa Charles Kangwana. Kila picha yangu ni top. Go ahead.